hizi full range speakers. Okay. Ambazo ziko na 1200 ndii 2500 ndii watts. Mm-hmm. Ambayo iko na sauti ya juu yani kabisa. Yes. Igurudumu ya braking and turning. Inaisaidia iweze kutan 360 degrees. Na pia inaisaidia kupiga brake. Iko na automatic brake hapa. Mkokoteni natumia kwa sababu one, mimi ni hasra. Mimi ni mtu wa chini. Kitu ya pili, hii sekta ya mkokoteni ilikuwa imalizwa na Governor Kidero na the county government of Nairobi 2015. Kidero akisema huu ni uchafu, miaka 200, karibu 60 baada ya uhuru ati tunasukuma mikokoteni hapa town. Na kwa hivyo mimi nilimwandikia barua memorandum ambayo ilimchallenge nikamuuliza Governor Kidero, endapo mikokoteni utaimaliza soko ya Marikiti, soko ya Kikomba, country bus, hizi mabasi za Mombasa na za Western zikiwa zimekuja na mizigo mizito mizito, ni nani ambaye atakuwa na wabebea hii mizigo? Na ilhali ukipata hii gari imetoka Nyeri ikipeleka mzigo railway station ni kuikamata. Ukiona gari yoyote ya upcountry ikienda nini stage ingine ni kuikamata. Kwa hivyo mtu wa mkokoteni tu ndio anaweza kupeleka hiyo mali. Na tena hii sekta ya mikokoteni na troli imeajiri vijana zaidi ya 3,600. Hao watu wote utawapeleka wapi kama gavana wa Nairobi? Ama unataka tuwe tukinyonga watu na tukashida hiyo petition na akasema kwamba bila mkokoteni Nairobi haiwezi kuendelea? Na ndio nafanyia kampeni yangu kwa mkokoteni, kwa sababu hiyo ndio one of my flagship nini achievements tangu nianze kupigania haki za kibinadamu hapa katika timu ya jiji mwaka wa 2014. Ingawaje kuko na achievements nyingi, lakini hii ya mkokoteni ndio the landmark achievement ambayo imewaajiri vijana zaidi ya 3,000 kazi. Na zaidi ya hiyo, hata maneno ya tia gas pia tulipigana tu na mkokoteni. Hao watu wote ambao unaona wakiwa kwa hii sekta ya boda boda, 70% walitoka katika sekta ya mikokoteni. Na ndio nataka niinue hata hii sekta ya mkokoteni na troli, hivi kwa bahao watu nikiingia kama MCA, nataka katika mwaka mmoja nimewainua na kwa sababu ile kubwa ambayo wako nayo, kesho hawatakuwa nayo ya kusukuma mikokoteni. Nataka niwaondoe niwapeleke kwenye kazi nyingine, tupatie wengine hii kazi ya mikokoteni. Kwa hivyo ni kwa heshima ya mkokoteni, mimi ndio nafanya kazi na mkokoteni. Sababu hata as an engineer, nilipoingia hapa 2015, degree yangu haigefanya kazi, hiyo ni makaratasi tu. Na nilichukua mkokoteni.